Yes, kombe la mapinduzi, dhamira yetu ni kwenda kulitetea. Unapokuwa timu kubwa, kila kikombe ambacho unashiriki, jukumu lako la kwanza ni kuhakikisha kwamba unatwaa hicho kikombe bila kuangalia thamani yake, bila kuangalia nini. Cha kwanza unaangalia kufulfill yale matakwa ya timu kubwa. Lakini kombe la mapinduzi sisi huwa tunachukulia kama furaha ya Wazanzibari. Tunawapelekea furaha Wazanzibari. Tunawapelekea timu yao Wazanzibari. Mwaka mzima wanaiona Simba kwenye runinga tu. Sasa kupitia kombe la mapinduzi wanakwenda kuiona Simba live. Kwa hiyo kwenye kombe la mapinduzi tunakwenda full mziki kuhakikisha kwamba tunatetea ubingwa wa kombe la mapinduzi. Na hilo naliweka wazi kabla mashindano hayajaanza ya kwamba dhamira yetu kama Simba Sports ni kwenda kuchukua kombe la mapinduzi.